Namu hujambo na karibu katika habari zetu za kina na tendeti njina siku zote wananiita Martin Mo. Basi taarifa ambazo zinatufikia wakawa sasa usiku wa manane ni kwamba gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza angatuliwa mamlakani. Mwangaza wa Kawira Mwangaza gavana wa kaunti ya Meru mwishowe umezimwa na seneti. Kufuatia taarifa ambayo inatufikia wakawa sasa ni kwamba gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amepatikana na hatia kwa mashtaka matatu ambayo yalikuwa yamewasilishwa katika seneti na wakilishi wandi wa kaunti ya Meru wa kaunti ya Meru. Hii ni kumaanisha kwamba gavana huyo basi atakuwa anaacha kuwa gavana wa kaunti ya Meru, na ni rasmi kwamba mnaibu wake Mutuma Twedhinkia atakuwa anaapishwa kama gavana wa nne wa kaunti ya Meru. Gavana Kawira Mwangaza basi anasalia tu na njia moja kuelekea mahakamani ama mahakama kuu ndipo sasa kutetea kesi ama kuweza kukataa uamuzi wa seneti. Taarifa hii basi inamaanisha kwamba gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza angatuliwa mamlakani na seneti kufuatia kuidhinishwa kungatuliwa kwake mamlakani na bunge la kaunti ya Meru.